kinywa chako ambia Mungu chako juu ya maisha yako. Ambia Mungu huyu wakati wa kuzungumza na wewe kupitia mtumishi wake anapoenda kusimama mbele yenu, yale atahubiri akaguse moyo wako, yale atahubiri akaguse moyo wa familia yako. Mwambie Mungu wewe ndio kwa Mungu na uwezo. Mwambie Mungu siwezi bila wewe. Mwambie Mungu wewe Mungu kuna taji langu. Mtie Mungu aliye mafuta wako nguvu zako wewe Bwana. Aweza kuongea yale unamtuma nayo. Tunaamini Mungu umemwandaa kutosha. Tunaenda kubarikiwa na wewe. Tunaenda kuinuliwa na wewe. Tukaone mambo ya ajabu yakifanyika. Tuone maisha ya watu hapa kibadilika. Tuone wakifanikiwa mambo makubwa. Wewe ni Mungu anayeinua. Mtumishi wako mwaliwa mafuta ako mbele ya umati huu ili akaachilie kile umempa asubuhi ya leo. Wacha kikawe kama manukato juu ya maisha yetu. Wacha maisha ya wengi ikabadilike. Wacha maisha ya wengi kampate tumaini kupitia neno lako kuu wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuita kwa maana wewe una uwezo. Tunajua ni mambo makubwa yatafanyika kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na hata kuamini. Kila mtu aseme Bwana asifiwe. Amen. Asante sana kwa kunikaribisha kwa siku ya leo ili tuungane pamoja nanyi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kusema ni asante kwa sababu amenibariki siku ya leo. Kutoka wakati tulipokuwa pamoja nanyi, ameendelea kuwa Bwana katika maisha yangu. Ameendelea kuniinua na ameendelea kuniweka katika hali ya tumaini ili niweze kuwa katika hali ya kupendeza wakati wote. Bwana asifiwe. Amen. Basi siku ya leo ni siku njema sana kwa sababu Bwana amewabariki na kuweza kuja katika nyumba yake. Nikumbuka wakati huu au majira haya ni majira gani? Majira ya kukumbuka kwamba Yesu alikuja hapa duniani, akafanya mambo mengi mazuri na mwishowe akasulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo lazima sisi nasi vile tulikuwa tunaishi kabla Yesu kuja, na Yesu amekuja na amewekwa msalabani akabadilisha maisha yetu. Tunataka kusema kwamba lazima tubadilike. Bwana asifiwe. Watu wa Likoni nawapenda sana. Watu wa Likoni naona vizuri niwe nanyi siku ya leo. Nikipenda tusomewe maandiko katika kitabu cha Mathayo 27 aya ya 45. Basi tangu saa sita alikuwa giza, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Alikuja hapa duniani ni kwa sababu ya yale wanadamu walikuwa wanapitia. Tunajua kutoka mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio sababu akamleta Yesu Kristo hapa duniani ili aweze kuwa mkombozi wa wanadamu. Wanadamu wakombolewe kwa damu ya Yesu. Wanadamu wapate uhuru wao. Wanadamu wapate baraka zao.
wanadamu wakae kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wakati alipoumba wanadamu aliweka mahali pazuri pa kuishi, na akaweza kuwapatia kila kitu walichokuwa wanahitaji. Lakini shetani alipoona vile wanadamu wamewekwa na Mwenyezi Mungu na wanampendeza, hakufurahishwa na jambo hilo. Akaweza kuwaletea wanadamu machukizo mengi ya kuweza kutenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakaweza kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anajiuliza, kweli hawa ndio wale wanadamu niliwaumba? Wakatenda mambo ya kuweza kufanya Mwenyezi Mungu ajiulize, kweli hawa ndio wale wanadamu niliwapatia uwezo na majukumu mengi? Lakini akajua lazima nitawarudisha kwangu, na ndio kwa sababu ya matope na mambo mengi yalikuwa yamewekelewa wanadamu na shetani. Dhambi za kila aina zilikuwa zinawasumbuka wanadamu, magonjwa ya kila aina yanasumbuka wanadamu, shida za kila aina zinawasumbuka wanadamu, kilio na maombolezi ya kila aina yanasumbuka wanadamu. Mwenyezi Mungu akawatazama, akajua hawa niliwaumba kwa sababu nawapenda, na ndio sababu akaleta Yesu Kristo asulubishwe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili magonjwa yaweze kuondoka, shida ziweze kuondoka, basi kitiko ikaweze kuacha wanadamu, mapenzi yaliyokuwa yamenyakuliwa ikaweza kurudi, familia waliokuwa wanatengana warudi pamoja, watoto walikuwa wanadai kwa wanawakoa wazazi wao warudishie tena. Ni kwa sababu Bwana anataka watu wawe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana alisema yeye ndiye, ana maandiko yanasema Yohana 15:1, inasema mimi ndimi msabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Yesu anasema yeye ndiye msabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima. Haleluya. Katika maandiko ya Luka 23 aya ya 30-44, ukawa giza ya nchi yote hata saa kenda, jua limepungua nuru yake pazia la hekalu ukapasuka katikati. Yesu akalia, wakaanza kuulizana, huyu kweli alikuwa ni mwana wa Mungu? Ni kwa sababu vile walikuwa wanafikiria, si vile imeendelea. Mambo iliweza kugeuka, dunia yote ikawa ni giza, kukawa na mteremko mkubwa wa mawe, kukawa na baridi kubwa. Watu wakaanza kusema kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha watu waseme Yeah.
Ewe Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asanti asubuhi ya leo kwa baraka zako, umewabariki watoto hawa. Kusima na tuliasikia kama sikio yetu kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu, ili apate kuzaa matunda ya maisha mema kwa heshima na sifa zako, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Bwana Mungu mwenye nguvu zote, hurumie